Wale zile kwa kutoka kabisa kulifanyika Pasaka. Na wakachinja mwana kondoo. Na wakakula ile siku. Na ikawa ni siku yao ya kutoka. Wewe unapotoka mbele za Bwana, huwa ni ishara ya kutoka. Ni wewe pale kunisaidia unatoka kutoka kwenda wapi? Kuna watu wanao kutoka kwa magonjwa. Wengine wanao kutoka katika vifungo. Wengine wanasema kwamba natoka kwa umaskini. Labda natoka katika fulani. So, Pasaka ya maisha ya kwamba ni kutoka. Lazima watu wakutoka katika kifungo fulani, wakutoka katika sehemu fulani, watu wenyewe katika sehemu nyingine. Wanashasifiwe. Ndio maana walikuja ili watu watoke katika dhambi. Pasaka ya kwanza kuchinjwa, watu walitoka Misri kwa utumwa. Na leo hii naomba Bwana akatoe mtu katika utumwa. Nataka niombe. Bwana Yesu, tunapoenda kutumia chakula hiki ambacho tunaletewa mbele zako, kikatufanye nafsi, mwili na roho. Magonjwa yatoke ndani ya watu wako. Roho za kuzimu ziwachilie. Ndoto mbaya ziende. Mikosi iondokee. Roho za kukataliwa kutekwa ziondoke. Katika jina la Yesu hai. Na vunja kila kogo ambayo shetani alifunga juu yao. Na watenganisha kila aina ya nguvu za giza. Wanapotumia Bwana, kila nguvu ya giza iliyo ndani yao itoweke. Vyote walivyoshiriki na kushirikishwa, vyote vikawachilie. Maagano yaliyofanyika kinyume chao yote yakavunjike. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kitenda kwa Yesu tunakuamini. Amen. Unaweza kutoka pale uliko. Njoo chukua mkate. Chukua na kinywaji, usimame hapo. Wakati tunapoenda kuomba alafu tutakula kwa pamoja. Wasiwasi wako njoo. Kila mmoja njoo haraka tuchukue muda. Tunakula mwili wa Yesu, damu ya Yesu Kristo. Hauwezi kula mwili wa Yesu na magonjwa yakabaki ndani yako. Huwezi kula mwili wa Yesu ukabaki katika utumwa. Hizo dini lazima zivunjike na kutuachilia kwa jina la Yesu. Tunatangaza uponyaji, tunatangaza uzima. Kama kuna watu walikunywa wakapona asma, walikunywa wakapona kazi, walikunywa wakafunguliwa magonjwa, mishipa ikaondokea. Hata siku ya leo misiba iondoke. Siku ya leo mifungo vikatike. Kila roho vikatike. Kila roho ziachilie.